Moja na wao, Prime Cabinet Minister Musalia Mudavadi, wabunge wote ambao wako hapa na sisi mchana wa leo, viongozi wa kanisa wakiongozwa na Bishop ambao ametupatia neno la msingi mchana wa leo, pamoja na watu wote ambao wako hapa pamoja na sisi katika ibada hii, wakaazi wa Kimana, wa mama, vijana, watoto na washirika wote wa kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe. Mesi si Yesu. Asanteni sana. Yangu ya kwanza, Your Excellency, ni kukaribisha sana hapa Kajiado County. Tunakupenda sana, tunapenda uongozi wako, na mchana wa leo tunataka kukukaribisha sana hapa Kajiado County. Tunajivunia kuwa na wewe hapa, na karibu sana hapa Kimana. Your Excellency, tumefurahi sana kwamba siku ya leo tumeweza kukusanyika hapa. Watu wamekuwa wengi, walikuwa wamezuiwa na mvua, lakini wamepita mito, wamepita mvua kwa sababu ya kukupenda kuja kushiriki ibada pamoja na wewe. Mimi ni kushukuru sana kwa sababu tulipokuwa tukisema tunataka kumchagua Rais William Samoei Ruto, leo hii sisi tuna mambo mengi ya kujivunia ambao tuliahidi hawa wananchi, na wewe Mheshimiwa Rais umeendelea kuyatekeleza. Kwanza kabisa ni shukuru kwa sababu ya mambo mengi ambayo yanaendelea katika serikali yako. Hii mambo ya Shif ambayo tunazungumzia mchana wa leo ama tumekuwa tukizungumzia, Your Excellency, mimi nikisimama hapa, for the last 2 months I cannot account for the number of harambees ambayo tumeitwa kwa sababu ya patients wa cancer hapa Kajiado County. Your Excellency, cancer has become a menace. Tumepoteza kina mama, tumepoteza wazee, tumepoteza watu wengi kupitia janga la cancer. Lakini Your Excellency, we have good news today. Kwanzia tupate hii shift, mimi naeza kusema kama mmoja, I have a patient at cancer center ambaye juzi kwa mara ya kwanza amelipiwa kimo ya 68,000 kupitia kadi ya Shif. Na mimi nataka kukuambia Mheshimiwa Rais, that was the best thing that you ever decided to do for this country. Kwa sababu watu wengi hapa wameathirika pakubwa kupitia chronic diseases ambayo NHIF haikuwa inaweza kushughulikia. Lakini leo kama wakaazi wa Kenya ama wananchi wa Kenya, hii Shif inaweza saidia katika chronic diseases, wananchi waingie kwenye hospitali na waweze kutibiwa kupitia kadi ya Shif. Mimi ni kushukuru sana because I have experienced first hand help kupitia kwa hiyo kadi ya Shif kwa mgonjwa ambaye niliyokuwa nayo hospitalini. Na mimi ninajua hata mtoto akizaliwa hatembei kwa siku moja. Na mimi naomba hawa wananchi wa Kenya kwamba tunapoleta miswada mizuri ya kusaidia wananchi, wacha tuwe wa kwanza kushikilia, maana hata sisi kina mama hatuzai mtoto leo na akatembea kesho. Wacha tushikilie Shif ili iweze kuja kusaidia wakazi wetu. Sitazungumza mengi, lakini Mheshimiwa, tunataka kukushukuru sana. Wazungumzaji ambao wamezungumza hapo mbele wamezungumza mambo mengi mazuri. Wacha kwa njia ya kipekee tukushukuru kwa sababu ya wale watu ambao wameweza kupata nafasi katika serikali kuu, haswa Katole Metito State House Controller ambaye kwake ni hapa Kimana. Wacha niseme Your Excellency, kwa kura iliyopigwa 2022, I can confidently say that Kajiado South led kwa kura ya UDA katika county ya Kajiado. Na sisi kupata kiongozi pale imetusaidia pakubwa. Serikali yako inasikika mashinani katika county mzima ya Kajiado kupitia Katole Metito ambao ulimweka hapo State House. Kwa hivyo sisi tukushukuru in a special way tukiwa hapa kwa ground yake leo. Mheshimiwa, pia tukushukuru kwa sababu ya mambo mengi ambayo tumeweza kufanya kama serikali. Na mimi nimesikia wakazi wa Kimana wakiomba sana barabara ya Taita Taveta, na mimi nataka kukuambia hivi. Ni ukweli
Hiyo barabara inataka kutengenezwa, Your Excellency. But unfortunately, pesa ambayo iliwekwa hapo ilikuwa kwa finance bill, na kweli ndugu yangu Pash alisema no. Lakini Your Excellency, hapo kwa Biblia kulikuwa na mji mdogo. Mheshimiwa Rais, katika Biblia kulikuwa na mji mdogo ambao ulikuwa unaitwa Sodom. Na kuna wakati ambapo Mheshimiwa anasema hapo mbeleni kulikuwa na mji mdogo katika Biblia ambaye ilikuwa inaitwa Sodom and Gomora. Na siku moja Abrahamu akaambia Mungu ya kwamba tunamuombea msamaha na lazima tumuombee ndio tuweze kutembea kwa pamoja. Ibrahimu akaambia Mungu, kama kuna watu wazuri watatu katika inchi ya Sodom and Gomora, usiangamize Sodom and Gomora. Kwa sababu ya sisi ambao tunashikilia sera za serikali, tunaomba barabara ya Taita Taveta ikapate kutengenezwa ili wananchi wa Kimana na wananchi wa Kajiado South wakapate mahali pa kupita. Tukienda kumalizia zaidi, Your Excellency, tumetaja watu wengi ambao wanatafuta kazi ama wale watu tushawapatia kama kidadada yetu Mary Senator, kina Meja, kina Muyaki, wote wako hapa Your Excellency na wanataka kushikilia serikali yetu. Kwa hayo machache na mengi, sisi tutaendelea kushikilia serikali, tutaendelea kuongea ukweli kuhusu mambo vile yalivyo, kwa sababu tumeitwa kuongea ukweli. Asanteni sana na Mungu awabariki. Haya. Haya, pigeni mama yetu Lea makofi. Asanteni sana. Nataka niulize kama kuna mbunge mwingine nimeacha isipokuwa senator ndondalika senator. Naona majority leader wetu yuko, kama kuna mwingine ako hapo ndani nisiwe nimemwacha. Kwa hivyo ningeomba senator wetu Mheshimiwa Seki aje aseme mambo mawili. Thank you very much.